Habari ya usiku huu mpenzi mtazamaji, jina langu naitwa Tabu Kwedilima. Karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa. Ukiwa unamalizia weekend yako, nikupe tahadhari ya upepo mkali unaotarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika ukanda wote wa pwani ukitokea kusini. Tahadhari hii ikuendee wewe mtumiaji wa bahari ya Hindi pamoja na mkazi uishie kando kando ya ufukwe wa bahari ya Hindi. Kwa siku ya kesho, vipindi virefu vya jua vinaelekea kutawala katika nchi yetu isipokuwa maeneo machache sana ya mkoa wa Mara ambako tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Mpenzi mtazamaji, huu ndio mwisho utabiri wetu kwa siku ya leo na kutakia usiku mwema.